population ya university wale walikuwa na join universities ilikuwa wengi. Population wale ambao walikuwa na employiwa walikuwa wengi. Huyu mwenye ako katika kiti sahi William Samoei Ruto anakopa matrilioni za pesa na anatumia kusafiri kwenda wapi, na anabada anachukua tax kwa Kenya. Hizo pesa ambao William Samoei Ruto anakopa atujui chenye anafanya nayo. Hata kama ni state house, ajajenga state house yenye tunaweza sema amejenga, amebadilisha state house, amejenga state house mpya. Hakuna chenye William Ruto amefanya. Ama makampuni yenye tunaweza sema William Ruto amekopa pesa kutengeneza na makampuni ambayo itasaidia wananchi kupata kazi. Hakuna makampuni ambayo imetengenezwa na William Samoei Ruto. Instead za kampuni kutengenezwa, makampuni wanahama kuenda Tanzania, Uganda. Kwa hiyo sisi tunasema William Samoei Ruto, kopa tu, we kopa tu, utaambia wananchi, we hizo pesa yenye umekopa umefanya nao nini? Kama wananchi bado wanalia njaa, kama wananchi bado wanalia maisha mangumu, utaambia wananchi wewe ulikopa pesa, umefanya nao nini? Matrillions of money umekopa, umesaidia nao wa common mwananchi, umesaidia nao mama mboga nini? Asanteni. Kuna mmoja anasema kwamba William Samoei Ruto is, anasema alimpigia William Samoei Ruto kura, lakini mahali imefika na mahali uchumi umemfikisha, anaona kwamba hamna matumaini mengine, na anasema kwamba sisi wa Kenya tunajumuika pamoja na kusema kwamba William Samoei Ruto is one term president. Unachukulia vipi maoni hayo ya Mkenya mwenzako? Mimi ningependa kuambia huyo Mkenya kwanza ni Mungu anamwadhibu. Kwa sababu gani? Yeye alipigia William Samoei Ruto kura. Sasa hii anasema William Samoei Ruto ni one term president. Wakati ulikuwa unampigia kura hukujua ni one term president, hukujua utakuwa kwa maisha mangumu. Sasa hii unalia njaa, unalia maisha mangumu. Mimi nataka kuambia huyo Mkenya, kama unalia maisha mangumu ulipigia William Samoei Ruto kura, enda state house omba William Samoei Ruto kura yako. Uende ukae nayo. Sasa hata kama njaa inakuuma, unajua kura yangu iko niko nayo. Sikupigia Raila, sikupigia William Samoei Ruto. Wacha kutuambia William Ruto ni one term president. Sisi tunajua ni one term president. Tuko na hasira sana. Nini mulipigia William Samoei Ruto? Mbona mnatuambia ni one term president? Wakati ulikuwa unapigia nani kura? Kwa hiyo mimi ningependa ku advise wale wa Kenya ambao walikuwa thin will, thick will, wakue gangari. Wajue maisha bado yakuwa ngumu. Inakuja kukua ngumu. Na sisi wenye tulipigia Raila Amolo Odinga tuko katikati, Mungu ako na sisi. Yeah. Wengine wasema kwamba nimesikia kwamba wengi wakisema Azimio kwamba tumebaki na risasi moja. Mnamaanisha vipi wakati unasema kwamba umebaki na risasi moja? Unajua hata ukiwa mwanajeshi unapambana na Al-Shabaab na uko na machine gun. Hii machine gun itapeleka marisasi. Hata kama ni marisasi 12, utapata kumbe kuna moja imebaki kwa shamba. Kwa hii moja yenye imebaki kwa shamba, hii moja inaweza pata ule Al-Shabaab na imuue na impasue kichwa. Boom! Kichwa pasuke. Kwa hiyo sisi tunasema hii risasi moja itachapa William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto 2027 atapatikana. Na sisi kama Raila Amolo Odinga atasimama, atuendozie mtu mwenye atasimama, na huu mtu mwenye atasimama ajue risasi bado ni ile moja. Hiyo moja William Ruto akimisi hiyo moja, hakuna ingine. Bado William Ruto atakuwa president. Mm-hmm. Yeah. Kuna wengine wanasema kwamba Raila sasa amezeeka, amwachie mtu mwingine. Huyo mwenye anasema Raila Amolo Odinga amezoeka, aenda mbie kuka yake. Raila Amolo Odinga haizi zoeka kuishinda kuka yako. Raila Amolo Odinga ni mtu bado ni akona nguvu. Mtu bado mwenye anaweza ongea kwa risali moja. Kwa hiyo mimi siwezi sema Raila Amolo Odinga amezoeka. Raila Amolo Odinga bado akona nguvu. Raila Amolo Odinga bado anaongea risali moja yenye William Ruto anaongea 30 minutes na anatoka. Amechoka, anatoka. Sijui anakaa kuku wako na TB. Kuku mwenye ako na TB analia kuu na ashakufa. Raila Amolo Odinga ni mtu anaweza ongea 1 hour na hiyo 1 hour na hata zidi na 30 minutes. Huyo ni Raila Amolo Odinga. Mtu mwenye amezoeka ata collapse hapo. Kwa hiyo Raila Amolo Odinga, mtu anasema Raila Amolo Odinga amezoeka, aenda ambie kuka yake, aenda ambie nana yake. Yeah. Iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kusimama mwaka wa 2027,
ambayo ni kinyanganyiro ambacho kitakuwa kikali sana kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. How do you see that campaign? Wafanyia mazuri. Bado wasiridhike na aina gani? Kwa sababu mimi najua Raila Amolo Odinga akisimama this time round, hata hao returning officer wenye wanaibanga kura hawezi iba. Na wakijaribu kuiba, Wakenya wataenda bombas na wafunike na mangumi. Kuna mwingine alikuwa anapendekeza kwamba ambaye anaitwa ni anafanya kazi katika kama waziri wa LSK, ambayo ni ile chemba ambayo inashughulikia masuala ya kibinadamu, ambaye anaitwa Eric Theory, kumradi, anaitwa Eric Theory. Alisema kwamba anapendekeza sana kura za urais zikuwa zinapigwa peke yake, ikishapigwa huu mwezi imehesabiwa, zingine zinapigwa mwezi mwingine. Mimi ningependa kusema hii mambo ya kura ya urais kupigwa peke yake, ningependa kuchangia mkono, kwa sababu sasa itakuwa inapata mambo mingi yenye iko katika IBC. IBC ita focus na only one section of votes, ambapo itakuwa ya rais pekee. Si eti unasikia governor amepata ngapi nini wakati moja ya rais inatangazwa, pana. Itakuwa mambo ni moja. Mambo itakuwa tu mambo ya kuangalia hiyo rais, na watu watakuwa na focus tu kwa rais. Itakuwa ngumu sana kuibia Raila Amolo Odinga ama Kalonzo. Itakuwa ngumu sana kuiba kura ya rais. Kwa hiyo mimi pia naongeza mkono kwa hiyo mambo za presidential election isabiwe peke yao, ifanywe peke yao, hizo zingine zifanywe baadaye. Tujue vizuri, tukue gangari na tukue steady. Au watu wakijaribu kuleta ufala na unyefche, wataona mambo yenye wajaiona. Ya, santeni sana. Kwa hiyo, kidogo tu kabla tubalizie, kidogo tu. Anaitwa Oria, shukrani sana wote ambao mnazidi kutufuata. Anaitwa Josh Mwambi, anasema Ruto Nengondi. Hiyo sijui inamaanisha vipi. Sijui hiyo ni lugha wapi, Josh. Sijui ni Kikale ama ni kitu gani umezungumza pale, sielewi, lakini shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia Bahari News Kenya. Hapa tunazungumzia masuala ya kisiasa, mpenzi mtazamaji, na hapa ndipo nyumbani ambapo utapata ukweli wa siasa zote. Wakati mwingine tunakuletea watu wa upinzani, wanasiasa wa upinzani, na wakati mwingine pia tunakuletea wale wanasiasa pia katika serikali. Leo tumekuwa na anajiita sana Oria, sijui Oria ama ni Oria. Oria Tibim, kijana wa sijui nitamuita wa chawa wa Raila Amolo Odinga ama vipi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tumekuwa naye hapa. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza, nitakuwa naingia hapa niwapigie intro kidogo.